at the pen. Big up to all the heroes who undo the gang. Nyi ndio mnifunza unity sio college na umoja sio estate Nairobi. From everywhere, Eldoret to Kitale, Kisumu to Migori to Kisii, keep hustling, Karada. Oh yeah, let's do this. Pick up kila mtu ona nduthi today. Haso ni lazima tunapiga everyday. Beba mizigo ama kubeba wase. Tunapita ni kama ni highway. Pick up kila rider anakula jasho yake. Kila rider ana raise family. Kila rider ana wabeba kwa market. Na kutia bede. Juboda boda yangu ni hero. Nando mana mimi ni hero. Boda boda yangu ni hero. Nando mana mimi ni hero.